Fanya kazi katika mji wa wazee wa St. Mary's Sagana wameshangazwa na visa vya wizi wa misalaba katika makaburi ya wakongwe katika eneo hilo. Wafanyakazi hao wanashuku kuna wezi wanaovamia makaburi hayo usiku ama mchana na kuiba misalaba hiyo kwenye makaburi ya wafu. Frederick Kabue, mmoja wa wafanyakazi, amesema kuwa wezi hawa wamekuwa wakiiba misalaba ya waliozikwa kitambo na iliyosalia na makaburi hayo ya hivi karibuni. Wameingia kaburi alafu wanabeba msalaba kama 28. So hii sio mara ya kwanza, hata some years back wameiba same kaburi. Ilikuwa kila mama moja moja, jina na year kutofautisha. Ni wezi wanatembelea hii makaburi ya huu mji wa kina mama wasee wa St. Mary's Sagana, wanakunja wanaimba misalamba kwa kaburi, na tunashindwa kwa nini wanaimba kaburi, na kaburi ni sehemu ya kuheshimiwa.